HIF. Lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa aende nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio ni dhulma? Na ndio tumesema under the new universal healthcare program, every citizen of Kenya will access healthcare, and we are going to make sure those who cannot afford to pay, the government of Kenya is going to pay for them, so that we can have equity and equality in the delivery of service. Na mimi nataka nishukuru Professor Anyang' Nyong'o. Hapa ndio tulianzisha mambo ya community health promoters. Leo tumefikisha Kenya mzima community health promoters 1,108 wanatusaidia kuinua afya kutoka chini kwenda juu, ifikie kwa kila Mkenya mambo ya afya. Tumekubaliana Kisumu? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko? Waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia?